ujasiri, jembe, jemedari, mpiganaji, mpambanaji, mtetezi wa wanyonge, kipenzi cha watu. Ulijitahidi kuweka madaraja sawa na kumfanya kila mmoja aone. Ulimpa nafasi mtu wa chini na wa juu. Wanyonge wanakuita baba, maskini wanakuita mtetezi. Baba wa nchi, kubagua dini, kabila wala rangi. Umekaa kimya lakini umeacha matendo yako yaongee milele. Rafiki, jasiri, umeumaliza mwendo, pumzika kwa amani. Maisha ya duniani sitokuona.